Klabu ya Juventus ya Italia inafikiria kumtema Paul Pogba kwa sababu ya matatizo yake ya utimamu wa mwili. Unaambiwa kwamba hii klabu ya Juventus wanafikiria kumtema na kumtupili mbali huu mshikaji, na hii ni baada ya Pogba kugundulia kwamba amekuwa kisumbuliwa na tatizo la jeraha la goti kabla ya msimu mpya kuanza. Ikumbuke kwamba mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United ambaye alitia sahihi ya mkataba wa miaka 4 na Juventus hajafanikiwa kucheza mechi hata moja baada ya kusajiliwa na timu hii ya Italia. Alitegemea kukaa nje ya uwanja kwa kama miezi kadhaa, lakini sasa inaelekea kwamba hali inazidi kuwa tofauti, maana hakuna matumaini huu mshikaji kurudi uwanjani siku za hivi karibuni. Kufikia mpaka sasa design kama mbaye Juve wameanza kukata tamaa na huyu mwamba. Sasa mimi nakuuliza swali moja, je, unahisi kwamba itakuwa ni sawa kama mzee baba Paul Pogba akitemwa na Juventus ama waendelee tu kumvumilia mshikaji? Weka maoni yako hapo chini kwenye comment section. Twende sawa. Hii ni Ramakei Online.